mwaka 2016 nafikiri miezi ya mwisho. Sikumbuki vizuri mwezi ya ngapi. Ndio ya Moto Bendi pale ndio ikawa rasmi inajulikana sasa ya Moto Bendi hawako pamoja. Tulipata tabu kidogo kwa sababu kwanza tulikuwa tumezoeana sana. Tulikuwa kama ndugu, tunakaa pamoja, tunashauriana vitu vingi. Tulikuwa tunakutana muda yani mara nyingi yani. Kwa hiyo hata familia zetu pia kidogo kama ziliumia. Ukiacha familia tu, mashabiki waliumia. Serikali pia ni kama viongozi, baadhi ya viongozi waliumia sana kuona. Mimi nafikiri watu wengi sana waliumia. Lakini ndo ilikuwa yani ishafikia hivyo. Mimi kwa upande wangu nilipata sana taabu yani. Kwa kwanza nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilifikiria sana kwa sababu hata nilipoanza kutoa zile audio zangu mwenyewe kipindi bado ya Moto ipo, lakini pia nilikuwa na nguvu ya kusema na mkubwa Fera, na management kubwa kina Tare kina nani. Kwa nilikuwa nasema hata hizi ninazozitoa pengine hata wakisikia huko radio na wanaweza kuzisupport. Kwa mimi kama mimi sasa hivi ndo najulikana, nipo mimi kama mimi. Naanzaje? Nafanyaje? Nakumbuka ndo nikawa na mtu wangu tu mmoja Chambuso ambaye siwezi kusema ilikuwa labda tulikuwa yani ni ndugu yangu kiasi kama ni meneja yangu toka tuko ya Moto Bendi, toka tuko mbwana naye, kwa ni meneja yangu wa siku zote nilikuwa naye. Lakini tulikuwa sisi wenyewe tunafanya vitu kwa uoga kwamba sisi wawili tunawezaje, sababu hatuna management yenye nguvu kama walikuwa nazo wenzetu tutafika. Kwa hiyo stress kidogo yani mambo yani nilikuwa na mawazo mengi sana kujua nitafikishaje sasa muziki wangu au nitafanyaje hii kazi nikiwa sina watu kama mkubwa Fera. Kwa walimwengu wewe ndo msiri wangu, kipenzi changu mayo, chaguo langu ni wewe, si unajua mama, kiniacha mwenyewe utaniumbua sana. Tulipotoka ni baada ya Moto Bendi kuvunjika, ikabidi sasa mimi ni kama solo artist, yani mimi kama mimi tu, yani jipiganie mwenyewe. Na kwa kipindi ambacho nilikuwa ya Moto Bendi au kipindi ambacho toka nimeanza muziki, nilikuwa najua kama muziki ni biashara na najua pia muziki ni kipaji changu. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu ninavyo kichwani mwangu, lakini baada ya Moto Bendi kuvunjika ilikuwa ni ngumu sasa mimi kama kufanya muziki kama biashara, kwa sababu vitu vingi nilikuwa sivijui. Siwezi nikaongopa yani kwamba kumfikia labda presenter sio kutoka hapo sio nipeleke ngoma zangu, yani kwamba nilikuwa siwezi kwa sababu tayari nishazoea kuongozwa nyuma, kwamba kila kitu kilikuwa kinasimamiwa na mtu ambaye alikuwa labda kama meneja yetu. Kwa vitu vingi sisi tulikuwa tujafundishwa kama utaenda hapa utakutana labda na presenter huyu, utampa ngoma kupigia radio, labda utaenda sio wapi utapeleka ngoma au utaweka sio nyimbo YouTube. Hivyo vitu nilikuwa sijui kabisa, yani kwamba nilikuwa najua kama kuna ngoma zinapelekwa YouTube, zinapelekwa sio radio, nilikuwa najua vitu hivyo, lakini mimi kama mimi kufuatilia ilikuwa siwezi. Nikasema nitafanyaje sasa? Lakini nikakaa nikawaza, nikasema ipo njia nyingine ambayo nilikuwa najua kama napendwa. Kwanza nilikuwa najua napendwa na mashabiki, nilikuwa najua watu wanapenda muziki wangu, watu wanapenda ninavyoandika, watu wanapenda melody zangu, kwa sababu hata tukiwa tunafanya show tulikuwa tunaona mashabiki zetu jinsi gani wanavyopenda muziki yetu. Lakini nikasema nawafikiaje sasa mashabiki zangu mimi kama mimi Aslay, yani solo artist. Nikakaa nikawaza, nikasema haina jinsi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na stress sana, yani stress zilikuwa nyingi sana. Kwa nilikuwa nafanya pia vitu akili yangu inavyoniongoza. Kwa hiyo akili yangu ikasema kwa nini sasa mpaka uende radio wakati unajua uwezi, uende sio break ngoma wapi? Wewe unapenda muziki, fanya tunavyojua. Nikakaa nikasema ngoja, nikawa na record na wapa watu watie kwenye maflashi, wasambazi kwenye mabodaboda, wasambazi sijui kwenye magari, mabasi ya mikoani, nyingine natia kwenye magrupu ya WhatsApp huko. Uzuri nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi walikuwa wanapenda sana kitu ninachokifanya. Kwa hiyo ukimpa mtu akisikiliza naye anakuwa anaendelea kusambaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinisaidia sana. Hivyo mdogo nikashangaa, unatoa ngoma kesho unapita kwenye bodaboda naisikia, umeenda wapi unaisikia, unapigiwa simu na watu, bwana tunasikia ngoma yako nzuri. Yani kitu ambacho kilikuwa kinani surprise hata mimi mwenyewe, nasema mbona nafanya kama matani, lakini inaenda hivyo. Nakumbuka kuna kipindi nilipigwaga simu kwa sababu ilikuwa inaenda mpaka radio kawa natafuta wenyewe sasa nyimbo. Bana ngoma nzuri, watu wanaisifia kwa mtaani, zikawa zinapigwa. Nikachukuaga Jiwe la Mwezi, nakumbuka nyimbo yangu inaitwa Angekuona, Jiwe la Mwezi Mtwara. Na nilipoenda kuperform Mtwara, nakumbuka na kina Dazi walinipa hiyo Jiwe la Mwezi. Nilikuwa na ngoma nyingine ambayo hata kina Dazi ninazijua, lakini mashabiki walikuwa wanazima mpaka nilishangaa.
Sema na tena raha. Oh oh. Hey, unang'aa hata kwenye giza mami. Hey, basi tulia kama maji kwenye mtungi. Sababu nilikuwa na nyimbo nyingi ambazo nilizitoa hivyo kama nilivyowaambia kwamba nilizitoa chini chini. Kwa hiyo nilivyoenda Mtwara nakumbuka nimechukua Jora Mwezi nikaperform nyimbo moja Jora Mwezi, ile angekuona mashabiki wako wanataka nyimbo nyingine. Yaani nyimbo zenyewe hata huko nyuma hazijui. Kwa hiyo kwa nani Chambusa kawa na play nyimbo, mashabiki wanashangaa. Yaani kina Daza wanashangaa, mashabiki wanaimba mwanzo mwisho kila nyimbo inayopigwa. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja au nyingine ile ilinisaidia na namshukuru Mwenyezi Mungu anishika. Yaani alikuwa na mimi siku zote, yani mpaka nipofikia pale. Navyomjua mama angekupa tena bila iana. Oh mama ana viwanja mama. Sema na ukirudi. Nakumbuka hiyo Jora Mwezi Mtwara ilikuwa Jora Mwezi, afu AFM pia walikuwa na tamasha lao la muziki mnene ilikuwa nafanyika Tanganyika Packers. Ilikuwa nafanya Jora Mwezi leo ni kitu kama ilikuwa Jumamosi au nani wanafanya Jumapili. Nilipigwa simu nakumbuka siku hiyo kwamba natakiwa pia niende nikafanye muziki mnene. Kwa hiyo nikaona kama njia inaanza kufunguka. Yaani neema Mwenyezi Mungu alikuwa shaanza, naona kabisa inafunguka. Kwa hiyo nakumbuka nikaenda pale nikafanya pia maajabu, kwa sababu kitu nilichokifanya pale nafikiri kwa watu ambao walikuwepo siku ile walijua mimi nilifanya nini. Niliimbisha watu. Angefurahi Moza. Hakuna kama mama, siwaambie mtu. Uongo. Kama unampenda mama weka mkono mmoja juu hivi. Navyomjua mama. Hivyo hivyo. Tena bila iana. Sema hana viwanja mama. Tena na ukirudi. Nafikiri ndo, yani mimi ndo mwanzilishi wa mikono juu hivi. Mkono kushoto kulia. Watu walipenda sana, nilifanya vizuri sana, ndo nikaanza sasa nikapata Fiesta, nikafanya karibia mikoa 8. Mikoa 8 kama 9 hivi nilifanya vingi, na Fiesta yangu kwanza nilifanya Arusha nakumbuka, pia nilifanya Maajabu. Mimi nafikiri hata crowds wenyewe wanajua nilifanya nini. Hiyo ni kumbukumbu nzuri. Nikapata show za AFM, yani ndo nikaanza sasa. Yani kupamba, yani kujiona sasa Slay. Yani tayari nilikuwa tayari nishavaa ule usika kamili wa kufanya biashara. Njia ikaanza hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mengine yakaendelea. Katoa tunatoa ngoma zinaenda na mpangilio kidogo. Baada ya mafanikio, baada ya show nyingi kupata, make siwezi kuwa mchoyo wa fadhila. Nawashukuru pia wale ambao walinisaidia crowds. Nawashukuru pia EFM, ni watu ambao pia walisupport sana. Yani walizidi kunionyesha kwamba wewe unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo nilipata shows nyingi, mikataba tofauti tofauti, mikataba ya ndani na nje ya nchi. Ilikuwa nakuja shows nyingi, na kwa watu ambao wananifuatilia Slay wanajua nilikuwa nafanya nini kwa kipindi kile ambacho nilikuwa niko sawa. Mikataba ikawa, watu wakaanza kunitafuta mimi, kwa kila mtu tena kwa anatamani kufanya kazi na mimi, watu tofauti tofauti, na kikubwa kabisa lebo 3 zilinifuata. Yani lebo 3 zilinifuata ili kufanya kazi nao. Siwezi kuzitaja, lakini kila lebo ilikuja kwa njia yake, jinsi inavyotaka kufanya kazi na mimi. Lebo ya kwanza ilikuja, walivoni approach mimi sikupendezewa tu na mikataba yao, na sikupendezewa na jinsi wao wanavyotaka, kwa sababu mimi mwenyewe unajua ni mtu fulani napenda sana kujiamini kwanza mimi kama mimi. Yani mtu fulani wa kujitoa. Kwa hiyo mimi sipendi sana kubanwa kwenye kazi zangu. Kwa hiyo nilishindwa kusaini kwa sababu nikaona siendani nao kwa jinsi wanavyotaka wao. Lebo ya pili nilisoma mikataba yao, lakini ilikuwa haiwezi kunifikisha pale ambapo mimi napataka. Unajua unapofanya vizuri kila mtu anatamani tu, kwa sababu unafanya vizuri. Basi anatamani tu mimi naweza nikamsaini udogo, na mimi nikapitia hapo hapo. Kwa hiyo mimi nikaamini, kwa nini niliweza mwenyewe? Kwa nini nisiendelee mwenyewe? Ati umechoka visa vyangu. Kuna kitu nataka nikiweke sawa kwa mashabiki zangu na watu ambao wananifuatilia mimi kila siku. Kuna hii kushindanishwa, yani kushindana. Mimi sijawahi kushindana na mtu kwenye muziki wangu. Kwanza mimi siwezi kushindana na kitu ambacho nakiweza. Hata siku hii moja. Mimi nimefanya kazi na Ruge. Ruge amefanya kazi na wasanii wengi sana. Ukiachana na mimi, wasanii karibia wote Tanzania kashafanya nao kazi. Na kufanya kazi na Ruge au Clouds au EFM sio kama mimi nilikuwa ni sehemu yao, yani kama msanii wao. Hapana. Nilishasema kwamba mimi nilianza mwenyewe na nimepigana mwenyewe na nimehangaika mwenyewe kwenye muziki wangu.
inakuwa inaniletea ukakasi kwenye akili yangu. Hapana, mimi siwezi kushindana. Na hata mimi kipindi nafanya kazi na Ruge hakunichukua kushindana na mtu. Na Ruge nilifanya naye kazi ni kama wasanii wengine wanafanya kazi na Ruge. Kwamba yeye alinichukua kama mimi naandika vizuri, naimba vizuri. Ndio kitu ambacho alichopenda. Pia alinifanya mimi kama msaada pia. Maana kuna vitu vingine sitaki kuongea kwa sababu hata nilivyokuwa fanya naenda pale THT kuonana na Ruge, pia nimepata bahati ya kumsaidia hata Nandi. Kwa sitaki kuongelea hii swala, lakini ni kitu ambacho kiko wazi, watu wanajua. Unijuze shida yako. Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Ebu nitoe majonzi. Sikiza muziki wangu unaofanya, sikiza na muziki wa watu wengine wanaofanya. Kila mtu anafanya muziki kwa kutafuta kitu chake. Kwa hiyo sijai kufanya muziki tu katoa mapiano, mimi nitoa mapiano. Usiju kaimba hiki na mimi niimbe hiki. Ile ndo mashindano. Mimi naimba muziki ambao unajua mimi huu muziki wangu. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda kitu ambacho mtu akifanya kitu kizuri. Mimi na support kila msanii, napenda kila msanii anayefanya vizuri. Kwanza mimi siwezi kushindana na kitu ambacho nakiweza. Hata siku hii moja. Kwa kijana kama mimi mwenye miaka 20 kwa kipindi kile, nilikuwa na kazi ngumu kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa, na ndo nilikuwa naanza kasi yangu ya maendeleo ya muziki wangu. Yaani ilikuwa ngumu sana kwangu mimi kupokea kitu kama kile. Kwa hiyo